Watazamaji, karibuni tena kwa mafundisho ya leo kuhusu ndoa. Ni furaha sana kujua kwamba umeendelea kufaidika na mafundisho haya, na naendelea kukusihi kujiunge nasi kila Jumatano jioni ili tuweze kujifundisha mambo haya ya muhimu sana kujenga ndoa zetu, ili tuwe na ndoa ambazo zinamkuza Mungu na kuwabariki wale wanaoishi karibu nasi. Mwanzo tuombe, alafu leo tutaangazia habari ya mambo ya kifedha, vile tunavyofaa kujipanga kifedha kama jamii. Tuombe. Tunakushukuru Bwana Mungu wetu, Mungu wa amani, Mungu wa faraja, tena Mungu wa fanaka. Tunakushukuru Bwana kwa jinsi ambavyo umetubariki, umebariki kazi za mikono yetu, na Bwana tunaomba ya kwamba uendelee kutuongoza hatua kwa hatua, tuweze kulisifu na kutukuza jina lako katika kila jambo. Bwana, tunaomba ya kwamba neno lako litaendelea kuangazia miguu yetu na kung'aa katika njia zetu, ili Bwana tusiende kando ama kinyume na mapenzi yako. Tunakushukuru ya kwamba Roho wako Mtakatifu ni msaidizi wetu,
mwanao Yesu Kristo ni mwokozi wetu, na wote ambao ni wanaoamini wanapokea baraka zote za mbinguni kwa Baba wetu wa mbinguni. Tunakushukuru Bwana kwa jinsi ambavyo wewe ni Mungu mkuu, Mungu wa mapenzi, Mungu wa neema, Mungu ambaye anapenda watoto wake. Uwe nasi sasa Bwana, maana tunaomba kwa jina la Bwanao Yesu Yesu Kristo. Amina. Katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 4, Mhubiri mlango wa 4 mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba fadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Ningependa niangazie habari ya vile ambavyo Bwana na mkewe wanavyofaa kushirikiana katika nyumba yao na kupiga hatua zinazo ambapo wanapatana na kuelewana na kupanga mambo yao kwa njia ambayo inamtukuza Mungu wanapoendelea katika ndoa yao. Kwa hivyo utapata ya kwamba hao wawili wote wanafanya kazi katika nyumba yao, pengine mwingine ameajiriwa ama wote wameajiriwa, lakini hatimaye ni kwamba wanapata pesa, wanapata fedha. Na jinsi wanavyotumia zile hela ndio kitu ambacho ningependa tuweze kuangazia sana. Na tunaona ya kwamba Yesu Kristo mara kwa mara alifundisha watu na kuwahimiza kufanya kazi. Na pale ambapo Mungu alivyomuumba Adamu na kumweka kule bustanini mwa Edeni, alimpea kazi ya kufanya. Na hivyo basi kazi si jambo ambalo lilikuja kwa ajili ya kuingia katika dhambi. Kabla ya dhambi kuingia katika Mwanzo mlango wa 3, mlango wa kwanza wa Mwanzo, Adamu alikuwa anafanya kazi na kuwataja kwa majina ama kuwaita majina kila mnyama aliyeumbwa na Mungu. Na hiyo ni kazi ambayo Adamu alifanya bila manunguniko, bila kuchoka. Ni kazi aliyoifurahia kabisa, na Mungu alibariki kazi ya mikono yake. Hatimaye dhambi ikaingia ulimwenguni. Na tunapata ya kwamba dhambi ilipoingia duniani, pale ambapo Mungu alikuwa amewapea baraka ya kuweza kuitawala dunia, ikawa sasa kuna miba na ukawa na magonjwa na vidudu vinavyoharibu. Na ile basi katika hali ama harakati za kutawala dunia, tunajipata ya kwamba ni lazima tutie bidii, maana Mungu alisema pale katika Mwanzo mlango wa 3 ya kwamba kwa jasho ya uso wako utakula vitu ama mazao ya dunia. Na sasa mstari ulioko mbele yetu unasema ya kwamba wawili ni afadhali kuliko mmoja. Ni vile vile ambavyo Mungu alimwambia Adamu, si vema mtu awe peke yake. Vile vile afadhali kuwa wawili kuliko mmoja. Na Biblia inasema ya kwamba kwa njia moja ambayo wawili ni afadhali kuliko mmoja ni kwamba wanapata ijara jema katika kazi yao. Hatimaye anaeleza zaidi ya kwamba hawa wawili wakiwa pamoja, wakianguka mmoja atamuinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumuinua. Ni mstari wa 10. Vile vile anaeleza umuhimu wa wawili. Anasema tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto, lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto? Kwa hivyo wanaweza kutiana joto wakilala pamoja. Mstari wa 12. Tena umuhimu wa kuwa wawili, hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, yani andui, wili watampinga, wala kamba ya nyuzi 3 haikatiki upesi. Kwa hivyo sababu ya kufanya kazi ni nini? Kuna watu wengi ambao wanafikiria umuhimu wa kufanya kazi ni uweze kuweza kula na kunywa na kuvaa na kuwa na nyumba. Lakini ningependa niseme ya kwamba hiyo ni ya maana, lakini sio hiyo tu.
kuna mengi ambayo kuna umuhimu zaidi fanya kazi. Kuna umuhimu wa kumtukuza Mungu, kuna umuhimu wa kuweza kuweka akiba, kuna umuhimu wa kupeana na kubariki wengine. Na haya ni mambo ambayo ningependa tuyangazie kabisa tunapoingia katika jambo hili. Kiuliza hilo swali, kwa nini nifanye kazi? Naweza kupeleka katika kitabu cha Wakolosai mlango wa 3 mstari 23 ambapo Biblia inasema hivi. Bwana atuambia hivi kwa kitabu cha Wakolosai mlango wa 3 mstari 23 na kuendelea. Anasema lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu. Mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Mnamtumikia Bwana Kristo. Kwa hivyo basi unaona ya kwamba lolote mfanyalo, unaweza kuwa wewe ni dereva, unaweza kuwa wewe ni mhubiri kama mimi, unaweza kuwa wewe ni mchungaji, ama hiwe ya kwamba wewe ni karani, ama wewe ni askari, unaweza kuwa ya kwamba wewe ni wakili ama daktari, haijalishi. Lolote ufanyalo, Biblia inasema ya kwamba lolote umfanyalo lifanyeni kwa moyo, kwa maana nyinyi mmeajiriwa na nani? Mwanzo mnafanyia Bwana Kristo kazi. Na mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Kwa hivyo jambo la muhimu kabisa ama motisha kabisa ya kufanya kazi si kwamba tu ni habari yetu, ni ili tuweze kujiburudisha pekee, bali umuhimu wa kufanya kazi ni ili tuweze kumtukuza Mungu. Na hivyo basi Paulo anawaambia watu wa Korintho ya kwamba kila kitu ambacho mnafanya inafaa imtukuze Mungu. Iwe mnakula, iwe mnakunywa, ama jambo lolote lile, muweze kumtukuza Mungu. Iwapo mnakula, iwapo mnakunywa, haijalishi. Na sasa swali ni je, nitatambua ama nitajua kazi ninayoifanya kama ni kazi jema vipi? Ni vema uulize kama kazi unayoifanya ni kazi iliyoko inatambulika kwa mujibu wa sheria. Na tena ujiulize kama unapata faida kwa kazi hiyo. Na tena ujiulize kama hiyo kazi inamtukuza Mungu na kuwasaidia majirani wako. Iwapo Mungu angekubali kazi unayofanya, basi hiyo ni kazi ambayo unaweza kuendelea kuifanya. Na tujue kwamba jukumu la kazi la kwanza kabisa ya kutafuta ujira ni ya Bwana. Na si kusema ya kwamba wake hawafai kufanya kazi inayo ujira, bali ni kusema wababa mnafaa kutia bidii, wanaume mnafaa kutia bidii kabisa kuhakikisha ya kwamba boma zenu hazina wasiwasi wa watakula nini, watavaa nini, watalala wapi. Ni kazi na ni jukumu la Bwana kuhakikisha ya kwamba yeye kama Bwana, yeye kama baba, mke wake na watoto wake wanafurahia kazi ama bidii yake. Kwa hivyo basi ningetaka tuulize maswali kadhaa, ama swali moja tu ambalo litakuwa na majibu kadhaa. Maswali hili ni hili: ni mambo yapi yanayokutia motisha katika kazi yako? Ni kusema ya kwamba kazi yenyewe ni tamu sana unafurahia nayo, ama kuna sababu ambayo unafurahia na kuridhishwa na kazi yako? Ni sababu zipi? Na ningependa nikupe sababu kadha wa kadha, pengine sababu kama 4 hivi, pengine 5. Acha nikupe 5. Sababu ya kwanza ni hii. Sababu ya kwanza ya wewe kufanya kazi ni hii.
Sababu ya kwanza ni kwamba unahitaji kumtukuza Mungu kwa nguvu aliyokupa. Tumeumbwa katika mfano wake Mungu. Mungu mwenyewe alifanya kazi siku sita, alifanya kazi baadaye siku ya saba akapumzika. Na Mungu aliyetuumba alituumba katika umbo lake, alitupea sura yake. Yeye aliyemuumba alitupea kazi ya kufanya jinsi ambavyo yeye naye pia alivyofanya kazi. Wanyama wafanye kazi. Kienda kule bugani utafanya, utapata pundamilia, wanakula tu, hamna kitu kingine ambacho watafanya. Simba vile vile watafukuzana na swara, wamle, walale. Kuna hamna kitu kingine. Ukifuga wanyama wa nyumbani, ng'ombe kwa mfano, atakula tu. Ni wewe unayejua ya kwamba maziwa yako yanaweza kukusaidia. Yeye anajua ya kwamba maziwa yake ni ya ndama. Kwa hivyo Mungu alitupea kazi tufanye ili kuonyesha kweli ya kwamba tumeumbwa kwa mfano wake. Na huo mstari tena ambao nilikuwa nimekueleza nataka ni usome. Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 31 unasema hivi. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Vile vile Petro waraka wa kwanza mlango wa 4. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 4 mstari ni wa 10 hadi 11 anasema hivi. Anasema mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunungunika, kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema na wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihukumu na akihudumu na hudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Hivyo basi Mungu amekupea talanta, Mungu amekupea ujuzi, Mungu amekupea uwezo, Mungu amekupea muda, Mungu amekupea mali, Mungu amekupea uwezo tofauti tofauti. Unafaa ufanye utumie hizo talanta zako na ujuzi wako na maarifa yako kwa njia ambayo inamletea Mungu utukufu. Haufai kufanya lolote ambalo halitamtukuza Mungu. Kwa mfano yule askari anayehakikisha ya kwamba yule askari wa trafiki ambaye anahakikisha magari yanatembea ipasavyo asubuhi huku mjini Nairobi, anafaa afanye hivyo kwa njia ya kumtukuza Mungu, wala si afanye hivyo ndio pengine apate hongo. Hana, unafaa umtumikie Mungu kwa kila jambo unalolifanya. Maarifa yako, uweza wako, ujuzi wako, vyote unafaa kuvimwaga miguuni pa Kristo na kusema, "Ee Bwana, unisaidie kutumikia hivi leo kwa njia ambayo inaleta sifa na utukufu kwa jina lako." Jambo la pili, tunapata yale mapato yetu, yale zile bidii zetu na wake zetu zinafaa zitumike pia kwa kutupea namna ya kupata njia ya kujimundu. Njia ya kujiendelesha, njia ya kujimundu. Tunatia bidii. Maana tunajua kwamba Yakobo alivyoandika, asiyefanya kazi na asile. Kwa hivyo tunafanya kazi, tunatia bidii, tunamwaga jasho ili tuweze kula na kunywa na kuvishwa. Ni kumaanisha ya kwamba tuna mahitaji ya kibinafsi, tuna mahitaji ya kifamilia ambayo bila sisi kutia bidii na kupata mapato na ijara, hamna uwezo wa kujimudu na kukidhi yale mahitaji yetu. Njia ya kuyakidhi mahitaji yetu ni kwa kutia bidii. Ni kwa kutia bidii. Hivyo basi, tunanunua chakula. Na ukinunua kile chakula, itahitaji uwe na sufuria ya kuipikia. Utahitaji uwe na moto, pengine makaa, pengine gesi,
pengine stima, haijalishi, unafaa ulipie hayo yote. Tena unapoipika, utahitaji kijiko na sahani, hivyo vyote vinahitaji pesa kuvipata. Na hatimaye utaona ya kwamba stima, maji, kupiga simu, mambo ya mitandao, pengine wengine kuzoa ile takataka, pengine unahitaji ulinzi na kadhalika. Hivi vyote vinahitaji pesa. Tunatumia pesa kununua nguo tunazovaa. Tunahitaji pesa tuweze kununua zile nguo ambazo zitakidhi uchi wetu. Na hivyo ndivyo ambavyo tunavyoweza kuonyesha ya kwamba tumeumbwa katika umbo la Mungu, ili tusijiweke katika mambo ya aibu. Vile vile, usiku tunahitaji kujifunikia mablaketi. Tunahitaji pesa kununua viatu. Maana tusipokuwa na viatu, tutachomwa na jua, tukanyanga miba, na kadhalika tuweze kuumizwa. Pia kuna magonjwa pale, tunafaa kujizuia na kujilinda, tusipatwe na hayo yote yanahitaji pesa. Hivyo basi, tunahitaji pesa kujenga nyumba. Tunahitaji pesa kuendeleza ile nyumba. Inaweza kuwa ya kwamba tunalipa kodi ya nyumba. Inaweza kuwa ya kwamba tulichukua loni ama mkopo wa nyumba. Lakini kwamba unahitaji kulipwa, ule mkopo unahitaji kulipwa. Na tunafaa tuwe watu ambao mara kwa mara wanaketi, tunaketi na wake zetu. Kila mapato yanapoingia, tunafaa kuketi na wake zetu na kukubaliana vile ambavyo tutayatumia ili kukidhi haya mahitaji yote. Iwapo kuna mahali ambapo nyumba imeharibika, tunafaa tukubaliane ya kwamba inahitaji kupakwa rangi. Inaweza kuwa ya kwamba kuna mahali ambapo imebomoka, inahitaji kurekebishwa. Hiyo ni mambo ambayo yanahitaji fundi. Fundi naye anataka pesa. Pengine inahitaji simiti, pengine inahitaji udongo, pengine inahitaji miti, pengine inahitaji mbao. Inahitaji pesa. Ningependa niseme ya kwamba Kristo Yesu alituarifu ya kwamba sio vema sisi tuwe watu ambao wameshikwa na wasiwasi, ili ya kwamba hatujui, tunakuwa ni kama watu wa mataifa. Angalia nami kitabu cha Mathayo 6 mstari ni wa 25 hadi 34. Unasema hivi: Mathayo 6, Kristo anasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Alafu anasema hivi mstari wa 25: kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbuke maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala mili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Angalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi galani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Mavazi, ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo maua. Basi ikiwa Mungu hayavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho utupwa kalibuni, je, hata zidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi,
Msisumbuke basi mkisema tule nini, au tunywe nini, au tuvae nini. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua. Anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazindishiwa. Basi msisumbuke ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Kila mara tunangangana kutafuta chakula, mavazi na kadhalika. Lakini ile roho ya Kikristo ni hii. Ya kwamba tunafaa kutosheka. Tunafaa kujua ya kwamba tukimuomba Baba yetu, Mungu wetu aliye, Baba yetu aliye mbinguni, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki. Utupe leo riziki yetu. Tukiomba hivi, anasikia maombi yetu na anatujali kuliko ndege wa angani na maua ya mashambani kundeni. Anasema ya kwamba ni mataifa, ni Wayunani, ni mataifa ambao wanafuatilia mambo hayo na kuyazingatia kwa njia ambayo haifai, basi wanakuwa na wasiwasi na kufadhaika. Sio sisi. Bali tunafanya kazi ili tusiwe na wasiwasi, maana Mungu amesema ya kwamba usipofanya kazi na usile. Hivyo basi ni muhimu ufanye kazi ndio uweze kuyakidhi mahitaji yako. Lakini usilielie na kujazwa na mafadhaiko na wasiwasi kama Mungu Baba yako akujali. Jambo la tatu, sababu ya tatu, fanya kazi. Tunatia bidii ili tuweze kuhifadhi na kuweka hazina zetu. Tunafaa kuwekeza. Basi Mungu anasema ya kwamba amwangalie yule mdhalimu. Ni kitabu cha Mithali. Mithali 6. Sorry, ni 8. Lakini ujiwekea pigine tuanze hadi sura 6, kutoka msura 6 hadi 8. Hii yote inazungumzia wavivu. Ewe mvivu, muendee chungu. Ewe mvivu, muendee chungu. Zitafakari njia zake ukapate hekima, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu. Lakini ujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, ukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Nafaa uweka akiba. Sababu ya kutia bidii kwa kazi yako ni ili uweze kufika kile ujui ya kesho. Na Mungu amesema ya kwamba iwapo ungependa kupata mafundisho, enda kwa chungu, uangalie vile ambavyo chungu wanavyobeba vitu vyakula vidogo vidogo, mwishowe watafikisha kwa nyumba, kwa shimo lao, alafu hatimaye itakuwa ni chakula ya kuwatosha wakati ambapo hamna vyakula. Unapofanya kazi unafaa wale watu ambao wanazingatia sana mambo ya kifedha wanasema hivi, kuna sheria ama kanuni ambayo ni ya 50-30-20. 50-30-20. Kanuni hii inasema wakati ambapo umefanya kazi, sema mshahara wako ni 10,000. 5,000 inafaa iende kwa mahitaji yako ya kila siku. Pengine inaweza kuwa unalipa kodi, chakula na kadhalika. Hayo ni mahitaji yako. Na 30% inafaa iende kwa mahitaji ambayo sio ya lazima, kama kupeana na kuwekeza. Na ujue ya kwamba pia kupeana imewekwa kwa
kwa kile kiwango cha kuwekeza. Maana unapopeana unawekeza. Lakini 20, asilimia 20 inafaa iende kwa mahitaji kwa kuweka akiba. Usikule yote mara moja. Na iwapo utaweza kuwekeza chini ya 4% ya mshahara wako kwa kustaafu, basi utawategemea wengine. Lakini unapohifadhi na kuweka akiba zaidi ya 4% kwa mshahara wako, basi wewe utamtegemea mtu yeyote hatimaye. Iwapo ndio unaanza, ndivyo unaanza kufanya kazi, pengine ndio uko na watu wengi wanaokutegemea, unaweza kulalamika na kufadhaika, nitaweza kuweka akiba namna gani? Nakwambia hivi, ukichunguza maandiko, utapata maarifa ya kusaidia kujua jinsi ambavyo unafaa kutia bidii na kuwekeza na kuweka pia akiba. Kuna mambo mengine ambayo unahitaji kuachana nayo. Wachana na raha mingi. Watu ambao wanapenda raha, kila Ijumaa wanaenda kwa klabu kudensi wakitumia hela zao kwa njia ambazo zifai, utaumia. Lakini pia niseme ya kwamba kuweka akiba ni muhimu na ni ya maana, lakini naweza kuja na majaribu yake. Kuna wale ambao wanaweza weka matumaini yao na waweze kuamini fedha zao, maana wanaona ya kwamba akaunti zao kwa benki zimefurika. Kuna wengine ambao wanaweza kutamani sana kuweka akiba ili ya kwamba hawawezi kupea mtu mwingine. Sikia, Biblia inasema hivi. Hapa Kristo anasema kwa kitabu cha Mathayo tena mstari wa mlango wa 6 mstari wa 19 hadi 21. Sema hivi. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibufu. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu wala wevi awavunji wala awaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwako na moyo wako pia. Hatujui ya kesho ni nini. Tunafaa kuweka akiba. Lakini hata hivyo tunafaa tusiwe watu wanaofadhaika na kujawa na wasiwasi ya kwamba hawajahifadhi zaidi, ama kujawa na wasiwasi ama kuamini na kutegemea kile ulichohifadhi zaidi ya kufuata maagizo ya Mungu. Sababu ya nne ya kufanya kazi ni ili tuweze kupeana kwa kazi ya Mungu. Mungu anatuambia ya kwamba yeye sisi tunafaa kupeana kwa moyo mkujufu, mkono wetu wa kulia usijue wa kushoto usijue wa kulia unatoa nini, ni sirini. Tena tupeane mara kwa mara. Tunafaa tupeane kwake Mungu kiwango cha asilimia 10, ambayo ni ndio mwanzo wa kutoa. Mapato yako yote unapoyapata, asilimia 10 si yako. Asilimia 10 inaenda kwa kuendelesha kazi yake Mungu. Unampea yule mpaji. Amesema kula asilimia 90, lakini asilimia 10 ni yake Mungu. Utajua neema ya kutoa wakati ambapo utaanzia hapo. Lakini huo ni mwanzo tu. Maana Biblia inasema ya kwamba tunafaa kupeana bila kujizuia. Na tunafaa tujue ya kwamba moyo mkujufu ndio ambao Mungu anaubariki. Ni kweli kuna wakati mwingine ambako unaweza shindwa kutoa, lakini ni lazima ujiulize mara kwa mara, ninamtolea Mungu nini ili Mungu naye aweze kufurahishwa na kazi yako. Na ili ni jambo pia ambalo mnafahamu, wasiliane na mkewe, mjue ya kwamba tuko na fedha kiasi hiki, ama tunalima shamba hivi, tunapata mavuno namna hii,
tuko na mifugo namna tuko na mifugo Hawa, mingine tuko na mbuzi 10. Mbuzi wa moja ni wa Mungu. Akizaa tunapeleka kule kanisani. Na kadhalika. Tumepata gunia 50. Gunia 5 sio zeni, ni za Mungu. Na haya ni mambo ambayo Biblia inayafundisha mara kwa mara. Ukiangalia kitabu cha Wakorintho mlango wa 2 mstari ni wa 6 hadi 7. Wakorintho 9. Wakorintho wa 2, waraka wa 2 mlango wa 9 mstari wa 6 na 7. Lakini nasema neno hili. Apandaye haba atavuna haba. Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa kuzuni wala si kwa lazima, maana Mungu ampenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Nzuri tujue kwamba wale wanaofanya kazi wanafaa waishi kwa kazi wanayoifanya. Maana Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 kuna maswali kadha wa kadha ambayo yanaulizwa pale. Unaulizwa hivi: ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi lake? Je, nanena hayo kwa kibinadamu? Au Torati haisemi hayo pia? Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Angalia maswali mengine, mstari wa 13. Amjui ya kuwa wale wasifanyazo kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale wahudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu? Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio injili wapate riziki kwa hiyo injili. Haya, Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 6. Hivyo hivyo tunapata hivyo. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Ukiangalia kitabu cha waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo mlango wa 5. Paulo anamwambia Timotheo hivi, mstari wa 17. Wazee watawalao vema na wahesabiwa kustahili heshima marudufu, hasa hao wajitaabishao kwa kutubu na kufundisha. Ni kumaanisha ya kwamba tunafaa kupeana ili tuweze kuendeleza kazi ya Mungu na kupea wale ambao wanahubiri injili. Si ya kwamba unapelekea kwake nyumbani, bali ni kwamba unatoa sadaka yako kwa kile kifungu cha 10 ama ile sadaka yako, na hiyo ndiyo itakayotumika kuwakidhi wale wanahubiri injili na wale ambao wanawahudumia kama wachungaji wenu. Na hivyo ndivyo ambavyo kazi ya Mungu itatusonga mbele. Hivyo ndivyo ambavyo injili itakavyohubiriwa, ya kwamba Kristo Yesu atatangazwa kwa mataifa yote kama yeye ndiye pekee mwokozi wa wenye dhambi. Na haifai ufanye jambo hili kwa kulazimishwa, ni jambo ambalo unafaa kulifanya kwa njia ambayo ni ya hiari, kwa njia ambayo ni ya kisiri. Iwapo makanisa yenu yanawalazimisha kutoa mara baasha, mara inua juu, mara kuja uombewe, ama hayo mambo yote ni njia ya kukushurutisha kumtolea Mungu, haifai hivyo. Faa wewe mwenyewe uombe, uone mapato yako. Tena unajua ya kwamba unaweza kutoa kiwango gani. Sio chini ya fungu la 10, ni zaidi, hatimaye ulete kanisani na Mungu atakubariki, hata kama mchungaji atakuombea, hata kama mchungaji ajue. Tunaelewa. Na mnafaa kuketi na mkeo mpange ya kwamba sadaka yetu ni kiwango hiki. Maana mapato yetu ni haya, basi uwezo wetu wa kutoa ni huu. Jambo la mwisho. Tunafanya kazi ili tuweze kuwasaidia wale walio na mahitaji. Tunafaa kuwapea wale watu walio karibu nasi. Tunafaa kuwasaidia wale ambao ni mayatima, wajane. Tunafaa kuwashughulikia wale ambao hawana lao ama wao. Tunafaa kuwashughulikia wale ambao ni wageni.
tunafaa kuwapea na kuwasaidia katika mahitaji yao. Wakati ambapo tunakuja kwa kusaidia wengine, Mungu anapendezwa wakati ambapo wale walio na mahitaji wa familia wanasaidiwa kwanza. Angalia Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8 unasema hivi: lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Iwapo hautashughulikia mjane, hautashughulikia mamao, mamako ama babako, iwapo haumjali yule binamu wako ama yule wale watu wa nyumba yako, nyanya yako ambaye ana mahitaji, basi wewe ni mbaya kuliko yule asiyeamini. Kwa hivyo basi Yesu anasema ya kwamba siku ya mwisho, kabla niseme hivi, Yakobo anasema samahani, Yakobo mlango wa pili mstari ni wa 15. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumuokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yuuchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo, na imani sio isipokuwa na matendo, imekufa nafsini mwake. Je, ya kuonyesha imani yako watendea mema walio na mahitaji? Maana siku ya mwisho Yesu anasema ya kwamba wengi watakuja mbele zake. Kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 35 anasema, sema hivi, thelathini na tano nasema, kwa maana hii anashughulikia habari ya kuja kwa mwana wa Adamu. Mstari wa 31 unaeleza hivyo: hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote yatakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumba ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, sura 35, mkanipa chakula, nilikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivika, lakini mgonjwa, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia. Hivyo ni lazima tuwe watu wanaowasaidia wale walio na mahitaji, na tunapowasaidia basi ni kama tunamfanyia Bwana mambo hayo. Alafu anasema, ndipo wenye haki watakaponijibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona unajaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au uuchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyotendea mojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Na ukikosa kuwatendea, basi utadharauliwa na kutupwa kule moto wa jehanamu. Basi nina maswali ya kuwauliza nyinyi, mke na bwanao. Huwa mnaketi na kujiuliza, tunapofanya kazi, mahitaji yetu yanashughulikiwa ipasavyo namna gani? Mnaketi na kupanga mipango yenu kwa pamoja? Biblia ni mipango yenu ama Biblia inawasaidia kwa kupanga mipango yenu ili fedha zenu ziende kulingana na mujibu wa maandiko? Munayatimiza mapenzi ya Mungu kuhusu mapato yenu?
ama nyinyi ni watu ambao mnajishughulikia tu, mnakula vinono vinono na kuishi kwa nyumba ambazo zimejengwa na vitu vya dhamani dhamani, wakati ambapo mna watu walio na mahitaji. Nauliza, nikikuambia utoe ile yale maandishi ya matumizi yako ya pesa kwa akaunti yako ya benki ama kwa M-Pesa statement yako ya kifedha, unaweza sema ya kwamba umetumia fedha zako vilivyo? Unaweza sema ya kwamba mmewasiliana na kukubaliana na kupatana na mkeo kwa habari ya matumizi ya hela zenu? Unaweza sema ya kwamba iwapo hamjakubaliana na Mungu na hamjakubaliana na mkeo, basi kutakuwa na maumivu. Hamna vile ambavyo mtaweza kusonga mbele kama jamii. Maana Biblia inasema ya kwamba mtaweka pesa zenu kwa mifuko iliyo na mashimo. Ndiyo mtavaa maguo ambayo ni ya dhamani ya juu, lakini bado hayatawatoa baridi. Mungu atalaani. Biblia inasema ya kwamba Mungu atapuliza mapato yenu na kuyatupa kule. Na ndio sababu unaona ya kwamba unaweza shikwa na magonjwa tofauti tofauti na mahitaji ya mengi mengi ambayo yanaharibu fedha zenu. Huwezi sema ya kwamba kuna maendeleo. Ni kwa sababu haujamweka Mungu katika mipango yako. Haujapanga mipango yako kwa maombi, haujapanga mipango yako kwa mwelekeo wa maandiko. Hamjaweka mipango yenu pamoja na mkeo ili muweze kuyatimiza mapenzi ya Mungu ipasavyo. Nataka nimalizie hapo. Iwapo una swali ya kuniuliza, iwapo kuna jambo ambalo sijalieleza vizuri, tafadhali uliza swali. Weka swali kwa mtandao, weka swali, tuma swali kwetu. Tunaweza kukupea namba yetu, unaweza kutupigia simu. Tuweze kukueleza mambo haya, maana ni ya muhimu. Maana hii ndio inadhibitisha kama kweli wewe una imani ya kweli ama una imani. Na ndiposa Yakobo anasema ya kwamba nionyeshe imani yako kwa matendo. Kweli ya kwamba unaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani pekee pasipo matendo. Lakini unapookolewa, matendo yako yatadhihirisha kama kweli imani yako ni ya kweli ama sio ya kweli. Bwana awabariki. Asante. Na tuombe. Bwana Mungu wetu, Mungu mwenye rehema na neema, tunakushukuru Bwana kwa kutufunulia mambo haya. Tunaomba utusaidie Bwana tuweze kuwa na motisha ya kweli tunapofanya kazi. Tunataka kukutukuza. Yes, tunataka kuyakidhi mahitaji yetu. Ndiyo tunataka kukutolea Bwana. Ndiyo tunataka kuweka akiba. Na kadhalika pia tunafaa kuwasaidia wale walio na mahitaji. Tusaidie Bwana. Tusaidie hasa tuweze kupanga vizuri vilivyo mapato yetu yaweze kuwa ni ya kuleta utukufu kwa jina lako na kuendeleza ufalme wako. Tusamehe dhambi zetu Bwana. Pale ambapo tumekosea, pale ambapo hatujakuweka katika mipango yetu, pale ambapo tumejipangia mipango yetu sisi wenyewe, hatujakubaliana na wake zetu, tunafanya tu yale ambayo yanatufurahisha. Bwana tusamehe. Tusaidie Bwana tuweze kukataa mambo haya. Tusaidie wale ambao ni wavivu. Kuna wengine Bwana ambao wanahitaji kunyanyuliwa kutoka kwa vitanda vyao, ambao wanajikunja kama kabichi, ambako kila siku wanajilazimisha kuandika kuamka. Bwana wasaidie waweze kuona ya kwamba wasipofanya kazi na wasili. Na wale ambao mipango yao haijaambatana na mapenzi yako, pia wasaidie kurekebisha, na kuomba Bwana uweze kuwaongoza kwa njia ambayo italeta utukufu kwa jina lako. Bwana ninaondoka sasa, naomba ya kwamba watu wako wapate baraka zako jioni hii, waweze kujua jinsi ambavyo wewe unavyolinda watu wako, na Bwana uwasaidie kupendeze katika kila hatua yao. Tunaomba haya kwa jina la Bwana wetu Mwokozi Kristo Yesu. Amina. Bwana wabariki, tuonane tena siku nyingine. Asante. See you.